mindo naisema manze. Anyway, welcome to ETD channel manze. ETD. Tumekam, manze, tumerudi. Tumerudi na challenge moja safi mbaya. Leo unaona tuko na the guest, wa? Tushaanza kuita watu watoke kwa challenge. Kama nani ni rahisi. Sasa huyu ni mmoja mwenye alikuwa anasema hii challenge si kitu. Unakumbuka ule jamaa last video nimcheki alitapika anajijua hata yuko anakaa nyuma ya kamera. Pali anafaa kukua. Majamaa lakini it's been a minute manze corona. Sawa. Dida. Umeficha bro. Jazz. Tumerudi bro. Hata tuacha jintroduce. Mimi naongea. Jintroduce. Okay, naitwa Jasmine, nitaita Jazz. So we kufanya challenges and I think I can do better than them. So nime decide leo wacha ni wa join and see. Ni noma. Mseachianza ati ni sawa tu. So okay. Today's challenge, mnaona hapa tuko na Sprite na banana. Hii inaitwa banana and Sprite challenge. So what happens ni tunakula banana tatu ama mbili ukiweza. Alafu tuna make sure tumemaliza. Hakuna kuyangusha ati ni kama uko hoteli unakunywa. Unapata? Ikianza iende sana. Ikianza iende sana. So tunataka tu kuona ni nini nimeisikia niko na hiyo video mahali, so niko na tujaribu hii challenge. So Jazz unaona area, so tuanze nini? Si tuanze na shindo unaongea mo. Tuanze tu. Nasikianga rules of engagement. Nasikianga. Hivyo ndo watu wanakulanga banana. Kanju. Ugali mwa. Nilikosea. Unajua mbona sijabonga so far? Najua tu venye shiti yote. Najua hii shiti yote venye ta go down. Twende kazi. Imagine Jazz. Trust me. Send me ice cream. So Majama. Dida unalemeanga kila kitu. Unalemeani kula banana. Na unakula sijui aje. Achia jaza kuda hivyo. Usikamu na pesi yako bro. Mwisho ni sazile, toko tunandauni. Corona. Mwanga niki mandizi ni tamu ndraisi kukula, ndo hii umepewa. Chukua. Ndo utajujui. Mbona unaiongea nika ni challenge kukula hii mandizi? Mbaa, huu skimu. Hii ni mukba. Sindio? Na. Situanda kenda. Jazz. You're familiar with swallowing, ama? Nasty bitch. Hizi bag lazima tutaget kitu tenfold. Usiwaji confused, take care of your mental. Family na friends, tuko ndani ya kibenz. Family na friends, wezi fika easy ends. Family na friends, tuna smoke on the weekends. Family na friends, tunafanya wana tense. Family friend, it all depends on who's there for you. We'll get down the... It's Sprite time, tafadhali watu wa Sprite. Wee, Buddha! Unafunga vibaya. Unamwaga hivyo nyongi. You are timid. Bro, unafunga vibaya, sana hudu. Hizi vitu hazinanga pressure. Mbutia. Sprite, na konyagi. Ni sponsor. Aya, so tunaichat. 1, 2. Mbuchi, yes. Wee. You need to get in the way. This way, wet. Go home, Siasha.
Bro, unaelewa mbona shit ni challenge? Fuck, inataka kutoka. Oh my god. Ah, tu l'as aimé, tu l'as cheat. Tu l'as cheat. Ah! Ah, ouais, cougne, bala. Ouais, quoi, ça, cougne, ouais, ouais. Quoi, yo, gars, tu. Gas, ni. Ah, cougne, à Joe, Bouddha. Kuna, eh, on est capo. Ah, ouais, watch, à Joe. Bro. Ntafikie hino jo Leroy. Itabidi jo. Awezi chabu. Nani atashinda? Si, nanilifanya ufala nitakunywa breko. Oh my god. Yo gas jo bro, fuck. Nini anachonga kwa jo? Warning, cheaters may contain adult themes and strong language. Parents are cautioned that this program may not be suitable for children. No, for a fact, me and Bruce made the truth. Studio to na rap, mic ni just to na abuse. Tolerance a crap, but to pendy na refuse. Solid is a rap, destiny yeah. To choose. Welly, I believe in your dreams, young nigga. Una vision, you see the picture that is really bigger. To make it. Malizeni, bado mko na content in your bottles. I don't know why you're not. Do less of the talking, do more of the swallowing. Fuck. Nime pack. Foolish guy. What? Yeah. Mshindi tushamuona Kiambu. Huyu jamaa mzee amepiga. Wallahi huyu jamaa clean. Clean yeye. Shibia wapi wapi? Wow. Ogelesha dida, mimi sije na mkae. Wallahi, uja. Dida. What happened again? Mazee mechukua kumeenda, nimemaliza wa kwanza lakini mbwa. Umecheza. Lakini abu wewe umeonaje? Mi kitu yenye mecheki, leo kuna vile tu Dida mecheat. Ehe. Exactly. Cheki tuko na bi. Leo on the show tuko na Leroy from Bendihuru. Wewe umeona nani ameshinda hiyo opinion? Unajua ni nani? Ehe. Salute kwa Mse. Si rahisi. Next time mimi nataka ni challenge. Dida medu. Si mnaona nataka ni challenge mimi. Sio hii, wewe tunakupea challenge nyingine. Kila mtu tunamletea challenge. Next time mimi ndo niko hapa. At least tumeona Jazz ameza na challenge. Namba 2 tumekama hapa. Dida ni nini amepull? Ni nini amefanya Mse ndo? Si mimi spray yangu imelipuka majamaa mielewi. No for a fact, me and Bruce made the truth. Studio to na rap, mic ni just to na abuse. Tolerance a crap, but to pendy na refuse. Solid is a rap, destiny yeah. To choose. Welly, I believe in your dreams, young nigga. Una vision, you see the picture that is really bigger. Anyway, stay safe. Next challenge, kupatane majama, next challenge. Subscribe, manze ako na channel. Manze jala, napiganga challenges. A challenges, uko at least kona shida. Nani crazy. Anyway.